Karibu katika kanisa la Fpct Manzese. Jinsi ya kufika Fpct Manzese. Wanaotokea Mbezi Kimara Ubungo, panda magari yanayoelekea Kariakoo. Shuka Manzese Baresa, utavuka upande wa pili wa barabara, ulizia kanisa la Fpct Manzese. Lipo mkabala kabisa na hoteli za Kitojo. Na kwa wale wanaotokea mjini Kariakoo, Magomeni, Kagera, panda magari yanayoelekea Mbezi Kimara. Utashuka Manzese Baresa, ulizia kanisa la FPC Manzese. Lipo mkabara kabisa na hoteli za Kitoyo. Hapo utakuwa umefika kanisani. Kwa maelekezo zaidi piga simu namba 0655364977. Nalifurahia waliponiambia na tuende nyumbani mwa Bwana.